Kutoka watu ya mulima. Na sisi tumefurahi tumefika hapa na mheshimiwa rais katika ziara ya maendeleo. Na rais wetu amefanya vyema, amesema Kenya yote tuungane. Kwa sababu Kenya ni moja. Na dio siku zilizopita amelete huyo Wewe Wandayi katika baraza la mawaziri. Na huyu Wandayi anatosha atoshi. Sasa wewe Wandayi, hata kama unafanya kazi ya Kenya, charity begins at home. Kweli ama uongo? Hata Yesu alianza Jerusalem. Ndio akaenda Judea. Wewe Bwana Wandayi, weka stima pahali yote Kenya. Lakini ndio watu ya nyumbani wa kuamini. Anza nyumbani. Akiweka nyumbani iko makosa? Iko makosa? Huyu mheshimiwa wenu atadi ni rafiki yangu. Lakini tulikuwa tunakosana na yeye. Lakini sasa tumeelewana. Na tofauti yangu na mimi ilikuwa kidogo tu. Mimi nilikuwa nataka bosi yangu William Ruto akuwe rais. Yeye alitaka baba akuwe rais. Sasa tukakosana. Sasa hiyo maneno tumemaliza. Tumesema William Ruto aendelee kuwa rais na baba akuwe mkubwa ya Afrika. Si mambo imeisha? Si ni game shot? Tena mimi nikiwa hapa Siaya nafurahi sana. Huyu governor wenu James Agre Bob Orengo, katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Na mimi napataga matatizo kila safari.